Bww TV Empire. Kama kawa, kama dawis. Wanakumbia the getting down, the getting show. The getting ready, the getting perfect. Yeah. Wanakumbia squeezy bana. Live it, love it. Pende, ishpi, au sio. Wanakumbia Pepsi, mpaka basi, bana. Lots kona mimi. I'm Stanford, the getting down, the getting show. What is wrong about you? What is wrong? Kila kitu kimeisha, kinaenda, kinasepa. Na pia, nafunga mwaka umpia na mambo mapya, au sio?